kaunti ya Uasin Gishu na ni kuwa hofu imetanda katika mtaa ya Mwanzo, Kidiwa na Shauri mjini Eldoret baada ya kuuawa kinyama mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 37 usiku wa jana. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Calvin Chitwa, wakazi wa mitaa hiyo wanasema kwamba visa vya ugaidi vimeongezeka haswa baada ya maafisa wa polisi wanapohakikisha kila mtu hako nyumbani kabla ya saa moja jioni. Mwanamume huyo anayefahamika kama Samuel Washira aliuawa kwa kudungwa visu mara kadhaa akiwa kwenye lango la kuingia nyumbani kwake mtaa wa Mwanzo. So vile nilimkuta mkuta akijaribu kumuinua kaniambia tusaidie kwa baraya, ni kama ameanguka. Jana niliweza kupigia simu kitu saa moja na dakika 20 na shangazi mwenye kijana aliaga. Na akanieleza ya kwamba mtoto wa dada yake amedungwa kisu na amepatikana kwa geti kama ameanguka. Kisha akaniambia njoo nisaidie vile tutaenda hospitali. Nikamwambia wacha nitafute ID tutoke tuende. Kitu dakika 5 kuisha hivi akaniambia tu usikuje. Nimepanda motorbike nimeenda mpaka hospitali na nimepigia simu ameaga. Mkewe marehemu Rose Washira amesema mmewe alivamiwa na watu wasiojulikana muda mchache kabla ya kutimia muda wa makataa ya kutokuwa nje baada ya saa moja, na alikata roho alipofikishwa hospitalini. Alikuwa ametoka tu asubuhi na sikuona akiwa na maneno na hakukuwa mtu wa maneno. Sasa jioni ndo niliitiwa kama ameanguka hapo nje. Miaka ambayo tumeishi pamoja tumemjua kama mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye hana maneno na watu wengine, hana fujo, ni mtu ambaye anapenda familia. Samuel ambaye amekuwa akifanya kazi ya kuunda magari kwenye karakana moja mjini Eldoret amewaacha mke na watoto wawili. Wakazi wamelalamika kudorora hali ya usalama, polisi wakilaumiwa kwa kutolinda doria baada tu ya kuwafurusha wananchi ili kuwa manyumbani kabla ya saa moja usiku. Na saa moja hiyo ndio tunafukuzwa na maaskari tuende nyumbani. So inasitisha sana ya kwamba watu wameuliwa kwa gate, mtu ameuliwa kwa gate. Hatujajua ni wakina nani wamemuua. Na maaskari walikuwa wapi, na hiyo ndio wakati tunafukuzwa tuende nyumbani. Ningependa kusema kwamba serikali yetu watu waangalie vizuri, wakati wanafukuza watu waende nyumbani, waangalie watu vizuri na wachunge watu vizuri. Hakuna haja wachape watu waende nyumbani na nyuma yetu watu wanauliwa. Afisa mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Tarbo, Eliud Maiyo, amesema wameanzisha uchunguzi kwa ushirikiano na wazee wa mtaa huo wa Mwanzo. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.